Yo, what's up? Mambo vipi? Kama kawaida niite Rashid Abdallah. Ama ukipenda niite Director Rashid. Na leo nimewaandalia mambo ya harusi. Harusi za Kiswazi. Si za Kiswazi, make ni moja tu. Harusi ya Kiswazi. Kuna my brother from another mother naoa bana. Sasa kama vipi? Nikashtuliwa pale Mr. Bestman nitokee. Na mimi bila kuchelewa mimi ndo huyo. Na kama kawaida unajua harusi before ifanyike kuna maandalizi fulani. Kidogo ma shaving wageni kuja lakini sisi naye bwana unajua hizo siku zote za maandalizi tuko twala bado. Oya na jamaa hivi ndo kulienda au sio? Umetoka katika chama cha wahuni Tanzania wale ambao hawazoa. Sasa ndio ni mume wa fulani. Hivyo basi maisha yako kuanzia leo yanatakana yabadilike moja kwa moja. Nilifurahishwa jana na mmoja katika wale waliokuwa nao akiniambia kwamba moja katika wazaa ambao kupatie kwa na harusi mwambie hili ambalo mwalitaka fanyo na mke wake katika maisha yake yote amwambie leo. Hili ambalo hakitaki amkanye leo. Usitae na mke baada ya miezi 6 miezi 7 unaanza kuleta sheria nyingine mpya ambazo kwa kwanza kushamkuhusu akamwambia.
italeta shida. Wewe kwa kuna kitu unamwambia leo, ikiwa kuna kitu unamtaja leo, bala mwisho wana harusi umeoa. Sasa wewe uko na mke rasmi, swala yako si kama swala ya wale ambao hawajaoa. Ukiwa umeoa shehe, umeingia kwa ile tunasema kwamba katika kwa hivyo kuna hoteli unazengi hoteli kwa mashabula kisem sadas na unatikiki unasabili. Sasa shetu mwene sayi mwene kisem sadas. Ukiwa kwa sem sadas, mtu hajea sayi kwa kika mwaita. Unatia kidogo katika sahamu, unakula. Kiku pahali, ile kwa mfwe, ile kwa mfwe, ile kwa mfwe, ile kwa sasa baada ya nikaha mambo yale na nini ustadi kufungisha ndoa, ikawa sasa tumfuate nani bibi kule kwao tumchukue. Sisi nao ni nani? Sisi hao papa tukifika pale bana, wajua hizi mila na desturi bana, wao tumeziwa mlangoni wa mama washanza wao mwanzo. Tuchelewesha sudanina. Tukamchukua kijana, tukaenda naye kule nyumbani. Sasa huwa baada hapo nini yule unajua mrembo yafaa pikwe pigwe, sio anaita kumpamba fulani ya pambwe nini, bwana harusi sisi naye sekta yetu huku na mabestman tunajipanga nini na nini masuti suti. Sisi hao bana, ikafika ile mida ile ya kupanda jikwani, ushanielewa, si ndo hao the big boys. Alafu mwanionaje bestman kama mimi, Kiswahili tuitaje by the way, mwanamume bora. Na hivi ndo mambo yalienda sasa.
mabibi na mabwana, poleni. Najua kwanza mabibi haswa, najua mko disappointed, mwasema oh tujamona bo bibi harusi akipambwa. Oya, hii haikuwa footage ya harusi jamani. Mimi nilikuwa best man, sina huo wakati wa kufanya mambo ya kidirector. Sasa zile mbili tatu ambazo nilipata ndo hizi. Lakini mmeona mambo yangu. Sasa msisusie kunialika. Oya, nishabobea hizi sekta best man. Muniite tu harusi, harusi nini na nini. Ndo mambo yangu. Lakini msiniite harusi za pilau. Biriani. Penye pilau siji. Pilau poleni, pilau ni chakula cha matangani sana. Biriani ndio ya harusi. Kwa maoni yangu. Lakini wajua huku ndani watu wazaza. Oh, mwanangu umeita pilau siji chakula ya matanga. Ni maoni tu, tusikasirikiane. Haya jamaa, kwaherini. Asanteni sana. Thank you for watching. Bye bye.